inavyoonekana kuna wasafiri ambao ni mashuhuda wameweza kushuhudia. Kaka unaitwa nani? Naitwa William Chindandi. William Chindandi. Chindandi. Ah. Natokea wapi? Mimi natokea Kigoma. Kigoma. Unaweza kutusaidia labda hii ajali imetokea vipi? Kama shuhuda ambaye umeshuhudia hii ajali. Yani kwamba ujamaa anapopamwa sasa mimi niko hapa mbele hapa niko namuona. Ndio. Bwana ujamaa ameacha ametoka huko akiwa anavuka barabara pasipo kuangalia kwamba kuna nini kinatokea huko. Ndio. Na bwana. Ndio. Anakuja kushtukia ujamaa amepigwa pale mbele bwana. Ndio. Amepamwa kwa kifupi maana. Maana jamaa ndo kaingia kwenye barabara. Ndio. Kwa hiyo dereva katika ile hali ya kutokuwa na kipapa kile cha kwamba basi yabidi ampitie. Kampitia mwana bwana. Ndio. Kwa hiyo jamaa kabuluzwa kama hatua kadhaa hivi. Mpaka gari mje kusimama hapo na kufona. Kwa kukadiria inaweza ikawa hata kumbali hata kwa hatua 30 40. Hatua 30 zinafika. Ndio. Hatua 30 zinafika. Ni umbali mkubwa alivyoanza. Sawa sawa. Naitwa bwana Rajab King. Rajab King. Ndio ndio. Unatokea wapi bwana? Natokea Kahama. Tumepanda Kahama pale. Toka Kahama kuelekea Singida. Kuelekea Singida. Ndio. Asante. Nilikuwa naomba utusaidie kidogo. Ndio. Namna ajali ilivyotokea. Aha. Kwa kweli tunashukuru kwanza dereva wa basi hili Osaka kama sikosea Osaka, Osaka amejitahidi sana kulingana na jinsi alivyokuwa. Kwanza alikuwa katika mwendo wa wastani katika kuendesha gari lake vizuri. Ndiye. Yule bwana mwenye pikipiki kama vile alikuwa anatoka sehemu inayoitwa Tinde lakini ni umbali tu mchache kama sikosei. Yule bwana 15 mbele sisi tulipokuwa tunakwenda tulikuwa hakuna gari kabisa lolote. Ndiye. Na yeye wakati anapishana na hii nani basi wastani ilikuwa hakuna gari la aina yote lakini tulishangaa tu yule bwana alitoka kule katika upande wake na akawa ameliingia lile basi hili la Osaka. Yeah. Lakini sasa tulishindwa kuelewa kwamba kilicho mchanganya yule bwana ilikuwa nini kwa sababu mbele yake kulikuwa hakuna gari la aina yote lakini dereva kwa kweli alijitahidi vizuri sana na alikuwa katika mwendo wa wastani ambao ni mwendo mdogo sana. Kwa hiyo sasa kwa kweli tumeshukuru kwanza dereva wetu amejitahidi. Yeah. Kwa hiyo hili kwanza tunampongeza. Ila yule bwana tujajua kwamba na yeye ni nini kilichoweza kumchanganya lakini hili ndio tumeshindwa kuweza kugundua. Kuna majeruhi yoyote ndani ya basi? Tukijaribu kuangalia ndani ya basi hapa kama jinsi tunavyotona kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yeah. Tuko salama. Tukio lilotokea tu kwa kweli ni hilo. Ndio. Yeah. Naam. Jamani wasafiri naombeni niwape pole sana kwa hiki kilichotokea. Asante. Tuko pamoja jamani. Tunashukuru sana. Nashukuru sana. Na kwa kweli tunashukuru. Hii tu ni hali imetokea kwamba tunaomba tu Mungu abariki ili mambo yende kwa amani na salama. Yule bwana naye tujajua ni nini basi hii kwa kweli tumeshukuru kwa tukio lililotokea hivi. Kuomba Mungu tu kwamba pia abiria nao wamekuwa salama na tunawapa pole pia wale waliofikwa na tukio kama lile. Ila tunashukuru sana kwa kweli kwa mwendo badilivu wetu nao wamejitahidi kuwa na mwendo mzuri. Ila hii imetokea tu kama ajali. Nashukuru. Asante.